Hata hivyo viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kakamega wanazidi kutoa hisia mseto kuhusu hatua ya aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala ya kujiunga na chama cha UDA na kutaka vyama tanzo vilivyoko au chini kwenye muungano wa Kenya Kwanza kuvunjiliwa mbali na kuwa katika chama kimoja. Akihutubu kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa soko la Shikoti eneo bunge la Lurambi, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni waziri wa biashara na viwanda, amepuzilia mbali wazo la Malala na kuwataka viongozi husika kutokubali kamwe. Mimi si photocopy kama Malala, anapotea barabara. Hiyo ametoa shati ya misali ya green, saa hii amevaa ya yellow, anasema kila chama ya Mluhya idissolve, twende UDA. UDA namwambia atafukuzwa huko kama mburugenge. Ngoja wakati wake inakuja. Hiyo chama ni ya Kikuyu na chama ya Kalenjin. Chama yetu ya Waluya huku tunakaa ODM kwa sababu uko hapa governor ni ODM, DAP kwa sababu mimi ndio deputy party leader huko. Alafu kidogo kidogo tutamwagia yako msali ya kavumbi kidogo. Naibu gavana huyo amesema kuwa wizara yake inapania kuanzisha viwanda sehemu hiyo kama njia mojawapo ya kubuni nafasi za kazi kwa vijana wa eneo hilo. Kakamega town haina industrial park. Tunataka hapa Shikoti kwa sababu iko next municipality. Hapa Shikoti. The country, the county's industrial park iwe hapa Shikoti. Factory ziwe hapa. Kauli ambayo imeungwa mkono na waziri wa mashamba na upangaji wa miji Penina Mkabane, akiwataka wenyeji kuwa tayari kutoa sehemu za shamba kwa ujenzi wa viwanda hivyo. Muwe tayari kuuzia serikali mashamba ambazo ziko karibu na hapa ili tuweze kudevelop industries na maendeleo mengine. Kuhusu swala la unyakuzi wa ardhi ya serikali, waziri Penina amesema kuwa afisi yake kwa ushirikiano na idara ya mashamba nchini inashughulikia swala hilo. Hilo jambo la land grabbing katika Shikoti market linashughulikiwa kupitia njia za kiserikali. Tuko na land registrar ambaye anahusika na private land ama freehold. Lakini ikiwa mzozo wa shamba unahusu public, in this case the public ni county government. Ufunguzi wa soko hilo ni mwanzo mpya kwa wakazi wa eneo hilo, huku mwakilishi wa wadi ya Butoto Mashariki Dickson Luvega Sasita akifurahia hatua hiyo. Hii soko bwana naibu wa gavana, stalls ni kama 200 vile tumeestimate hapa sisi wenyewe kutokana na estimation yetu. Elfa Msungu, county ya Kakamega.